Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Zalea nimechoka kupambana na hiki kimbunga. Sitaweza kukivumilia mpaka kiweze kutulia. Ndio. Ilichotakiwa mimi sasa hivi ni kusafiri na hiki kimbunga mpaka kitakapofika. Mtukufu mkoa wala hawezi kuvumilia. Auzani mtukufu anaenda kufunga ndoa ya pili na yule mfuasi. Mashaka yangu hayana uhakika sana. Hilo nalifahamu. Wala sitaweza kuificha hii ndoa kabisa. Ni mara ngapi amelala naye usiku na wewe umeona? Nimesema niambie ukweli. Sijui chochote mama kiongozi. Sijui chochote kweli. Sifahamu chochote. Huo ndio ukweli mama. Ujui? Sayoni mirama hii mire pake chagamare agaya. Mpaka Ijumaa. Saa moja kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.